Maven. Thomas Munusi, maarufu kama Brigadia, ni kada wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia ni mwangalizi wa kampeni wa Chama cha Mapinduzi ndani ya kata ya Temi na kata ya Ngutoto na kata ya Mchoni. Kimsingi hapo tuko kata ya Temi, kampeni tumeendesha vizuri sana. Na mwitikio wananchi ni mzuri mno. Wananchi wametokea kukipenda sana Chama cha Mapinduzi. Wana imani kubwa sana na Chama cha Mapinduzi. Na sisi tuna imani kwamba mgombea wetu wa udiwani atashinda kwa kishindo. Mgombea wetu wa urais Mheshimiwa John Pombe Magufuli atashinda kwa kishindo. Na mara nyingi sana nimekuwa nikiwasihi sana wananchi, hususan makundi ya kina mama na vijana, kwamba tusipige kura za ushabiki. Lazima tupime sera za wagombea kwa umakini. Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho kina sera nzuri. Ni chama ambacho kuanzia tumepata uhuru mwaka 1961 tumeongoza nchi yetu kwa amani na utulivu. Ni chama ambacho sio chama cha vurugu. Chama cha Chadema ni chama cha vurugu. Ni chama ambacho hatuwatakiwa Tanzania mema. Naweza kusema kwamba ni kibaraka wa nchi za magharibi, kwa sababu wenzetu wa nchi za magharibi wana kiu sana kupata kuvuruga amani ambayo Tanzania tunayo. Kwa hiyo ninachotaka kuambia kwa wananchi wa kata ya Temi, kesho tufanye maamuzi magumu, tuchague diwani wa CCM, tumchague Mheshimiwa John Pombe Magufuli, mtu ambaye ni msafi, mtu ambaye ni mwaminifu, mtu ambaye ni mwadilifu, mtu ambaye tukimpa kazi ya urais hataenda Ikulu kufanya biashara. Tunaona wagombea wengine wa upinzani, tunasikia wakihamasisha wananchi kwamba baada ya kupiga kura wakae kwenye vituo vya kura kulinda kura, wakati wana mawakala na sheria inakataa kwamba ukishapiga kura unatakiwa uende nyumbani. Ukikaa kwenye vituo, na maana unavunja kanuni na taratibu za uchaguzi. Kwa maana hiyo, lazima jeshi la polisi litafanya kazi yake kwa ajili ya kuhakikisha wananchi wote wakipiga kura nyumbani. Kwa hiyo tunataka kuambia tusikubaliane na ushawishi wa vyama vya upinzani, kwa sababu wapinzani hawa wanataka wananchi wa Tanzania wafe kama walivyokufa kule Zanzibar mwaka 2005 kwa ajili ya kutafuta nafasi ya uongozi katika nchi yetu. Na mnakumbuka hata mwaka 2010 mbunge aliyekuwepo alianzisha maandamano ambayo alikuwa hayana tija kwa wananchi. Vijana wenzetu walikufa, akina mama walibaki wajane, watoto wamebaki yatima mpaka leo, watu wanalalamika. Hata kata ya Temi, kuanzia tulipompa huyu diwani aliyoko madaraka ya kuwa diwani, hakuna maendeleo yote yaliyotokea kwenye hii kata. Matokeo yake wamekuwa wakipita kwenye viwanda kila mahali, wakikusanya hela kwa ajili ya manufaa na familia zao. Pia mlima Temi wameuza kwao. Lazima wanatemi waelewe hivyo, waelewe kwamba wapinzani hawana shida na umaskini wetu. Wapinzani wana shida na uongozi, ili waweze kujilimbikizia mali, waweze kutumia madaraka yao vibaya kwa ajili ya manufaa yao na familia zao. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi wa Temi, Wanaarusha wenzangu na Watanzania wenzangu, vyama vya upinzani havina nia njema na nchi yetu. Na niwaambie vijana, wananchi wa Temi na Wanaarusha, jeshi la polisi limejipanga vizuri sana. Uchaguzi utafanyika kwa amani na utulivu. Jeshi la polisi liko imara na tayari kila vituo vya kupigia kura. Kuna waangalizi wamekuja wa kimataifa, kuna waangalizi wa kitaifa, wa mkoa, wa wilaya na kata. Ninawaomba sana kila mtu atii sheria bila shuruti. Hatutaki kuwapoteza vijana, hatutaki kuwapoteza wananchi wa Temi.
Kama tunataka amani, tukisha piga kura tuende nyumbani, tusubirie matokeo kama vile sheria inavyosema. Tumesikiliza hotuba za wapinzani, tumemsikiliza Lowassa, yeye anapanda jukwani, anasema kwamba alichaguliwa kuwa rais, atamfufua Balali. Sasa mimi nashindwa kuelewa kuanzia lini amekuwa mzee wa upako. Lakini Magufuli akipanda jukwani anasema kwamba akichaguliwa rais atahakisha nchi ya Tanzania imekuwa nchi ya viwanda, vijana watapata ajira. Anasema kwamba Magufuli akichaguliwa kuwa rais atahakikisha kwamba anafungua mahakama ya kushughulikia mafisadi na wezi wa mali za umma. Hizo ni sera nzuri, hatoi sera za uongo kama Lowassa. Na mimi niwahakikishie tu, nampeleke salamu na waandishi wa habari, mchukue hivi hivi ninavyoongea kwamba pale Ikulu ni mahali patakatifu. Ikulu sio odi ya kulaza wagonjwa mautiuti, na pale Ikulu pia hatuna makaburi ya kuwazika viongozi. Ikulu ni mahali ambapo tunataka kiongozi akiingia awatumikie Watanzania. Sio kiongozi ataingia Ikulu Watanzania waanze kuumiza vichwa wakiambiwa tumuombee kiongozi kwa sababu hali yake ni mbaya. Tukiamini Chama cha Mapinduzi, kesho tupige kura, tusidanganyike, tufanye maamuzi magumu. Tupigie Magufuli kura, tumpigie Ndarabui kura. Maven.